Abato na mawe na kunda abato. Unanishtua rafiki yangu. Zakazi. Zakazi ni jema. Una hapa ndipo napiga piga na nini? Manake fundi amenishangaza huyo. Amekimbia nikaamua nijipigie mwenyewe. Za huko lakini. Hii maandishi yako yanamaanisha nini? Alafu wewe mbona unaonekana mnyonge mnyonge vile? Na maana sio kawaida yako yani. Naona. Ndo jembele tu mwanangu. Huyu ndo jembele tu au wewe uko kwa nanili? Huyu ndo jembe mtetezi wa wanyonge. Sikia sawa ni jembe ila alikuwa jembe. Alikuwa jembe. Sasa hivi hatunaye hapa. Hatu? Hatunaye tena. Unamaanisha nini? Rest in peace. Maana yake ni nini? Amekufa. Angalia hii ni serikali wewe usije ukatutalia. Ameshafariki tayari. Kufa rais si kitu cha kawaida wewe. Angalia vizuri afu usije ukaniletea zingine. Chukua ninakuachia picha hiyo kama zawadi yako. Amekufa kabisa. Tunaye tena. Acha utani na wewe. Wewe endelea kuangalia na utanisaidia hata kuambia wengine. Acha utani mwanangu, acha kunitania bwana. Mimi ngoja nione. Acha kunitania bwana. Huyu ni mheshimiwa huyu mtetezi wa wanyonge huyu. Kuritania na wewe jamani, mheshimiwa Magufuli sasa umeenda, sisi tumebaki na nani? Tetezo wanyonge, mtu naingia ofisini jamani, wanafunguliwa, ukienda sehemu yoyote unasikilizwa. Sasa nani anaweza kufanya kama wewe jamani? Mheshimiwa Rais jamani. Yeye umekufa kabisa Magufuli, umekufa. Hapana aise. Hapana, huwezi kufa Magufuli aise jamani. Sisi tunaweza tukakimbilia wapi? Tunagotwa nani? Magufuli jamani, mtetezo wanyonge. Hata viongozi wako wenye unaowaweka katika madaraka unaona walivyokuwa na kazi nzuri jamani, mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli huwezi kufa. Hapana, haiwezekani. Magufuli jamani, wewe umetutetea sana kama sisi wakulima jamani. Hapana, ni msimu huu kweli na hela nilizozishika mpaka nimenunua sehemu hii jamani. Kweli Magufuli unaweza ukafa kweli tukarudishwa kwenye matatizo mengine labda. Hapana, haiwezekani. Tafadhali Magufuli warao, mimi ndo ningeenda. Wewe ambao ungebaki jamani, wewe ungebaki, maana wewe ni mtetezi wa wanyonge sana Magufuli. Nitamani nikuone sasa atawaika nikutoe wapi jamani. Maanisha picha hiyo. Jamani. Magufuli jamani. Mimi warao ningebaki jamani. Mimi warao ningeenda, wewe ungebaki Magufuli. Maana nitamani nikuone warao nikutane jamani siku moja tu jamani. Warao Magufuli warao, Mungu ungemwacha Magufuli ukanipeleka mimi warao akaendelea kuitetea nchi ya serikali. Kari jamani, wana ungenichukua mimi afadhali yeye akabaki Magufuli jamani. Maana Magufuli alikuwa ni kiongozi mzuri wa wanyonge, anatetea wanawake, anatetea wanyonge wote jamani. Kila mmoja alikuwa anasikiliza Magufuli jamani. Magufuli jamani, wewe sasa hemu ulipo moyo jamani. Wana urudishwe harao, wana mimi ningeenda ni aisee kwa kweli basi ifanye. Magufuli jamani. Kijana, Mungu amesikiliza maombi yako. Acha kulia kabisa. Kwani wewe ni nani? Mimi ni malaika Israeli mtoa roho. Nimekuja hapa kufanya nini? Nimekuja nikuchukue wewe ili Rais Wayne John Pombe Joseph Magufuli aweze kurudi. Maana Mungu amesikia kilio chako, naye amenituma nije nikuchukue wewe ili aweze kumrudisha yule aliyekufa. Kwani wewe Israeli wage utani wagi? Hapana, Mungu anasema omba nawe utapewa. Hapana, mimi nilikuwa nakutania tu. Ulikuwa ni utani.
Mungu anasema usimtanie Bwana muumba wako. Bwana mimi nilikuwa namtania.